Karibuni katika makala yetu ambayo tarehe 26 kipindi cha kawaida mwaka huu. Kana na misa za wiki Jumanne tarehe 29 Septemba tutakuwa na misa zifuatazo. Misa ya Mtakatifu Andrea saa 12:30 kwa chapel. Na pia tutakuwa na misa ya CWA saa 12:30 hapa kwa kanisa. Alhamisi tarehe 1 Oktoba tutakuwa na misa ya Mtakatifu Teresa mtoto Yesu saa 12:30 kwa chapel. Na pia tutakuwa na misa ya CMA hapa kanisani kuanzia saa 12:30. Ijumaa tarehe 2 tutakuwa na misa ya Moyo Mtakatifu wa Yesu saa 12:30 jioni hapa kanisani. Wakristo naomba hizo misa zote uweze kufika dakika 10 kabla ya misa kuanza. Tunakumbusha kuwa kila Jumamosi na pia Jumamosi ijayo ambayo tarehe 3 tutakuwa na maungamo kwa groto kuanzia saa 9:30 adhuhuri. Tunakumbusha pia wale ambao wako na lantern campaign boxes wazirudishe, na wale wako nazo hapa kanisani wataziweka katika sanduku la sadaka. Jumapili ya leo Mtakatifu Rafa wanatuhudumia, Jumapili ijayo na pia Jumamosi wanatuhudumia wa Mtakatifu Faustina wanatuhudumia hapa kanisani. CMA wanatangazia kuwa formation class zinaanza leo saa 4 asubuhi. Wanaomota ambao watakujiunga wanakaribishwa. Baadaye saa 5 CMA watakuwa na mkutano wao wa mwezi hapo kwa kindergarten katika ukumbi wa chekechea ama kindergarten hall. Wanachama wote wa CMA wanaomba kuhudhuria. CWN wanatangazia kuwa tarehe 11 Oktoba watakuwa na misa ya kina dada wote ambao wa CWN saa 8 adhuhuri. Watakuwa pia kwa commission wanachama wapya. Tunawakumbusha Wakristo muweze kurejesha mapema kabla ya misa. Kabla ya kuja misa kwa misa ili kwa sababu tukirejesha mapema na punguza msongamano pale kwa registration. Kama una link unaweza ipata, na pia nadhani Faris ataweza kuonyesha the link. Unaweza iandika chini, unaweza register kuanzia Alhamisi kila wiki. Itakuwa kazi rahisi sana. Tunakumbusha wakati wa kuja pokea na pia wakati wa sadaka, naomba tutumie nafasi moja ambayo kuja mbele, hizo nafasi zingine tuweze ziwe za kuweza kurudi katika viti vyetu. Kwa hiyo tutaweza kuzuia msongamano na kuwa tutaendelea vizuri. Kwa the main church tutumie hii nafasi ya katikati kuja mbele, hizo nafasi zingine mbili za kurudi. Kwa digital na manyanga wing tumia nafasi moja kuja mbele, hiyo nafasi nyingine ya kurudi katika viti vyetu. Hayo ndio matangazo yote ya wiki hii. Mungu ni mwema na kila wakati. Asanteni sana uweze kufurahi baada yetu misa yetu, na muwe na wiki ambayo yenye baraka. Asanteni.
kila hata tunapojaribu kufanya tulizani kukaa katika hali ya usafi na kujilinda. Mungu asante, sababu mambo yangekuwa mabaya hii siku. Basi karibuni sana, na kwa sala za leo nauliza Ishi na Maguta, tumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yake na kumwombea mtoto wake Karen Joyce. Na familia ya Bwana na Bibi Mwangi wanamshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yao aliyeondoka, ni Patrick ambaye alifariki miaka 7 iliyopita. Mungu aendelee kumpa mahali pema peponi. Kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Bwana awe nanyi na awe pia nanyi, ili tuweze kuishiriki misa hii kwa njia ifaayo, njia ambayo itampendeza Mungu, njia ambayo itatuletea sisi baraka. Tukubali kwamba hatufai na tustahili mbele ya Mungu kwa ajili ya njia zetu ambazo mara nyingi huwa hazifai. Basi tuombe msamaha wa dhambi ili tuweze kushiriki misa hii kwa njia ifaayo. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndiyo maana ya kuomba Maria mwenye heri, Bikira ya Rehema, malaika na watakatifu wote. Nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Amen.
na kuhurumia. Utumwagilini daima neema yako tupate kuzishiriki baraka za mbinguni. Sisi tunaokimbilia ahadi zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Atajipatia uzima, ameacha makosa yote aliyokosa. Hakika ataishi wala hata kufa. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana, kiitikio. Ee Bwana, ukumbuke huruma yako. Oh,
Mtakatifu Paulo kwa Filipi. Ndugu zangu, kama kuna faraja katika Kristo, kama kuna matulizo ya mapendo, kama kuna kushirikiana roho, kama kuna hisani na huruma, hapo ijazeni furaha yangu mkiwa na umoja katika mawazo na upendo wenu na kuifuatia shabaha moja kwa moyo mmoja. Msifanye kitu kwa ubishi wala kwa majivuno, bali mheshimiane na kwa unyenyekevu ninyi kwa ninyi kujipita wenyewe. Kila mmoja asiangalie faida yake tu, bali angalie pia faida ya wengine. Muwe nao moyo aliyokuwa nao Kristo Yesu, ambaye ijapokuwa alikuwa namna ya Mungu, hakushukuria kwamba kuwa sawa na Mungu ilikuwa jambo la kushikamana nalo, bali alijishusha mwenyewe, akatoa ungu na mtumishi, akawa ana mfano wa wanadamu, na alipoonekana na ungu na mwanadamu, alijinyenyekeza mwenyewe, akawa mtii mpaka mauti, yani mauti ya msalabani. Kwa sababu hiyo, Mungu alimtukuza, akampa jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu wote wapige magoti, wote walioko mbinguni, duniani na kuzimu, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Tafadhali tusimame kwa shangwe. Akamwambia yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makuhani na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohane alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini. Nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Na hilo ndilo neno la Mungu. Sifa kwako, ee Kristo. Ukiwa ndiye wa kwanza katika nyumba hii, mtoto wa kwanza, kuna majukumu mengi ambayo unapewa sababu wewe ndiye wa kwanza. Kuwalea, kuwalinda wale ambao ni wadogo wako. Basi mimi ni wa kwanza, na kubeba wale wengine wadogo ni kwa sababu siku zile nafungiwa shuka hapa, unapewa mkanda kwenye shingo, katoto anakaweka hapa. Sasa wavulana wanapenda mchezo mchezo. Dada yangu mmoja ambaye nilipewa kazi ya kumbeba alikuwa anapenda sana kujigaia, na nilipenda akilia
Sababu akilia sana, mama anafanya nini? Anamchukua, akimchukua bibi huyo. Sasa nikafanya mpango. Nikaona mara nyingine kama hii, nikaona tabia ya kumchuna kidogo namna hii kidogo mapaja, ndio afanye nini? Alie, sababu akilia sana na mimi najua zaidi ndiaongeze. Kuna mlio mwingine alikuwa anataka mama akisikia hii atapepeza tu. Aya. Sikafanya hivyo. Mama siku moja akachukua mtoto alafu akangoja kidogo akanishika. Aisee nilitandikwa hivi. Nilitandikwa na mama akaniambia ilikuwa kinitandika. Ati ni dhambi zako zinafanya nini? Zinafanya upigo. Ni dhambi zako zinafanya upigo. Sasa mama anambia dhambi zangu zinafanya upigo, na mimi naona hivi nalitandika hivi na kudanganya. Kati kama ungefanya hivi, kama ungemchukua mtoto na mbegi na ukumbe ungekuwa ukifanya hivi. Kama ungefanya hivi, ungefanya nini? Ungepigwa. Dhambi zetu. Kama tu basi adhabu ya dhambi ni nini? Si mauti tu. Aha. Hivi alijaribu kuambia hivi Ezekieli katika somo la kwanza. Ezekieli alikuwa uhamishoni. Walikuwa wameenda uhamishoni, wamepelekwa uhamishoni na watu wa Babilonia. Sababu nchi ya Israeli ilishindwa katika vita na wakapelekwa uhamishoni. Kulikuwa na mateso mengi sana. Hata kushindwa kwenyewe kutuandikwa na Babilonia ilikuwa ndio vibaya. Lakini Ezekieli alitumwa aweze kuambia sababu ya uchungu ule ambao walikuwa wanawasikia. Sikilizeni sasa nyumba ya Israeli. Je, njia yangu sio iliyo sawa? Njia zenu zisizo sawa? Mwenye haki atakapoghairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu atakufa katika uovu. Lakini uovu wake aliyotenda atakufa. Tena mtu mwovu atakapoghairi na kuacha uovu wake aliyotenda na kutenda yaliyo halali na haki ataponya roho yake. Nayo itakuwa hai. Mungu ni mwenye huruma, ni kweli. Na huduma yake ni ya ajabu. Anaweza kusamehe dhambi hata dhambi kali mbaya kabisa. Na kwa kujua kwamba yeye ni mwenye huruma, saa zingine tunaweza kumchukulia tu kwa namna hii. Hata kumsahau Mungu ni mwema, si hata samehe tu. Sasa ya nini? Watu wengi saa zingine huumia hivyo. Unajua mtu fulani ni mwema na atasamehe. Kwa hivyo wewe unakuwa na tabia ya kula, hata nikifanya hivyo akijua yeye ni mtu mzuri sana atanisamehe. Mungu ni mwema ndio. Lakini na ni mwema hata kwa wadhambi wanaokiri dhambi zao. Lakini kwa wale ambao hawakiri dhambi zao, wakati utafika. Sababu hesabu ya Mungu ni ya Mungu. Unaweza kufikiri kwamba unafanya maovu haya lakini hukamatwi, lakini hujafanywa kitu. Ngoja usikie siku ya Mungu itafanya nini? Itafika. Iba tu pesa za raia. Iba tu. Jione wewe mkubwa mkubwa. Sawa, endelea tu. Unafikiri umeweza sawa? Hesabu ya Mungu inafanya nini? Inaingia. Hivyo ndivyo walivyoambiwa. Mwete kwamba msianze kulialia. Ataweza mkuu uhamishoni, Mungu ni mwema, na sababu sasa ni mambo gani haya, mbona akaruhusu hivi, sisi ni watu wake ambao wamechagua. Aha, lakini kumbukeni, ninyi ndiyo mliotenda dhambi, ninyi ndiyo, hata baada ya Mungu wenu kuwafanyia mambo ambayo ni ajabu, miujiza mingi, ninyi wenyewe ndiyo mlianza kuleta miungu wengine katika Israeli. Mkaanza kuabudu hawa miungu. Ninyi wenyewe ndio mlijiundia hata wenyewe miungu yenu, ati mkamsahau huyu Mungu. Sasa shida imeingia, mnamkumbuka nani? Imani. Na kuishi maisha ya imani. Na kujua kwamba Mungu ni mwema kila wakati ndio. Lakini pia tukimsahau, tukifanya mambo na hivyo hivyo tu kwa sababu yeye ni mwema,
Mungu tukumbuke, yeye ni Mungu mwenye haki na huruma. Mtu akufanyiapo haki ni kwamba anakupatia kile ambacho unastahili. Lakini mtu akufanyia huruma anaona unastahili hiki, lakini hebu nikuhurumie tu. Nikupatie kile kizuri badala ya hiki ambacho unastahili. Lakini tukumbuke, God is a God of justice and mercy. Lakini tusichukulie kwa njia ya mzaha hii huruma ya Mungu. Atasamehe tu, yeye ni mzuri tu. Lakini atasamehe kama wewe mwenyewe umekiri, umekubali, umekubali. Karibuni kwa nyumba ya Yesu kwa Kristo wangu. Hii ni nyumba ambayo ni ya Mungu. Na kila mtu ana haki ya kuja hapa. Lakini tutumie katika maisha yetu, simchezee nani? Mungu. Anatupenda ndio. Na unaweza kufanya magumu kwa muda mrefu, lakini ukamatwi, hakuna mtu anajua. Anajua yeye. Ingine ni mule anakupatia wa kutubu. Kumbuka kuna haki. Kuna huruma na pia kuna haki. Katika somo la pili, siku ya leo, katika kitabu cha Paulo wa Filipi, anawaambia kwamba msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Msitende fanya nini? Jeni lolote kwa kushindana au kwa majivuno. Bali kwa unyenyekevu. Kila mtu amehesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia iliyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo. Lakini kati yao kama Wakristo walikuwa na vita vya kushindana. Nani mzuri kuliko huyu? Nani mrembo kuliko huyu? Nani ana mali? Hasa mambo haya ya kushindana na hii hasa ikawa badala ya kufikiria wengine, badala ya kuwatakia wengine mazuri, ni wewe mwenyewe unajitakia mema, wengine uwaone kama ni kitu, kama ni kitu. Hata Mungu akubariki, baraka hizo ni zangu kwa sababu mimi ni mzuri zaidi. Kufanya nini? Uone huruma ya Mungu. Uone Bwana anaweza kukubariki hata ingawa hustahili, sababu angependa ujifunze jambo fulani. Pengine ujue hiyo maana. Paulo akawaambia, kweni ndani ya moja na mfuate mfano mmoja, na mfano huu ni Kristo mwenyewe. Kristo mwenyewe. Na aliwaambia namna gani? Hata ingawa alifanana na Mungu, yeye mwenyewe alijinyenyekea, akazaliwa kama mwanadamu, na akaishi hivyo kama mwanadamu. Ili nini? Atufunze unyenyekevu wetu. Tuombeni hasa siku hizi katika kanisa la Kikristo ulimwenguni mzima, tujifunze ukweli huu. Yesu Kristo hakuja ndio ajionyeshe uwezo wake. Hebu fikiria wewe mwenyewe. Upewe leo na Mungu uwezo wa kuponya watu. Utafanya namna gani? Yaani fikiri tu. Mtu anakuja, shida yake ni wewe. Wangu mmoja ni mfupi kuliko mwingine. Hapo tu mguu refuka. Una refuka. Na mwingine hapa, shida gani? Corona imenikamata. Nenda sasa nikapima corona, kaambia ni corona. Ati corona ni kitu gani? Corona kwenda, nenda nyumbani. Ungetofanya kitu, ungefanya namna gani? Mnajua kwamba katika Injili Yesu kazi yake haikuwa tu kufanya miujiza. Kama angehitaji tu kufanya miujiza tu peke yake, hata hakuhitaji kwenda kutembelea watu, ni kukaa tu hai pamoja na wao. Watu watafanya nini? Watakuja. Na kama angependa kutajirika, si angetajirika tu? Aisee, wewe shida yako ni nini? Ati kansa, wamesema namna hiyo.
Hebu nenda ufikiria mtolee Mungu zawadi hii. Shilingi 1500 na hii hiyo kitu kufanya nini? Kabisa. Mimi nakuwa kama mtu amemuuliza mimi nitakuwa tajiri milionea ndio. Lakini umaskini wangu baadaye katika maisha yangu yatakuwa mkubwa. Sababu Mungu, sababu zawadi ya Mungu, mambo ya Mungu hayafanyi nini? Hayanunuliwi, hayanunuliwi. Hata katika kanisa tunapotoa sadaka wakati wa kubatizwa sio kununua, unanunua nini? Ni kushikilia kanisa. Because you can. And please don't you ever dare to sell something that is of God. Because it is priceless. Because you can't even afford it anyway. Tufikiri namna hiyo, tujue namna hiyo. Yesu alipenda watu wake ili wafie mbali. Msianze kuringaringa sababu na hiki na kile kingine. Badala ya kuringaringa wafikiri wengine na ukumbuke yule ambaye amekuwezesha kuwa na uwezo huu. Mwambie asante. Kuna sauti nzuri ambayo unaimba watu na wanapaya wala mwambie Mungu asante. Kwa sauti ambayo ulinipatia niweze kuwabariki wengine na nini na sauti ile. Zawadi yako yote ile ambayo umepewa. Uliniumba kwenye mimi mrembo kweli, sawa sawa, we mrembo. Lakini usiwe hasa na chuki kwa wale ambao urembo wao sio kama wako. Mwambie Mungu asante na wewe tumia maisha yako kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu kwa yale ambayo unaendea. Hivi ndivyo kujifananisha nani na Kristo mwenyewe. Tunaambiwa tuwe na nia moja. Nia hii ni kuwa kama yeye ambaye ni Bwana na Mwokozi. Tufikiri hivi. Ili kwa yale mazuri ambayo unayo, kumbuka yalikotoka. Yule ambaye amekupatia. Saa zingine Mungu anakubariki unaona tu kikusa hiki kinakuwa kizuri kile. Sawa. Pengine unafanya kazi kwa sawa, lakini yote yanatoka kwa Mungu. Na katika injili ya leo tunaambiwa kwamba Yesu alikuwa anaongea na makuhani na wazee. Anawaangalia anaona vile wanaishi. Akawaamua kuwapa somo. Akauliza mwaonaje mtu aliyekuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema mwanangu nenda kafanye kazi katika shamba la mzabibu. Akasema nitaenda lakini hakufanya nini? Hakuenda. Wa pili akamwambia vile vile. Akasema mimi siendi lakini baadaye akafanya nini? Akaenda. Sasa akauliza je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Akasema wote ni yule wa pili. Ni yule wa pili. Kwa sababu hata ingawa alikataa baadaye alijizungumzia, alijiangalia na akaona baba ameniuliza hili, ni vizuri nitende alivyouliza. Yule wa kwanza ni mtu wa kujifanya ati mzuri mzuri lakini yeye hafanyi nini? It is not those who say, Lord, Lord, who will see the kingdom of what? But those who do what? Do the will of my. Sio wale ambao wanasema Bwana, Bwana, wanaona ufalme wa mbinguni. Lakini ni wale ambao wanatenda nini? Yale ambayo Mungu angependa watende. Tukumbukeni. Wabidi hawa wote wako malaika. Huyu ambaye ni wa kwanza anasema naenda, lakini hakufuata nini? Hakufuata yale aliyosema. Hakufanya aliyoambiwa. Huyu mwingine fujo tusieni. Kwa hivyo mtu mkamilifu. Mkamilifu ni yule ambaye anasema ndio nitafanya. Halafu anafanya nini? Anafanya. Huyo ndio mkamilifu. Lakini sasa dunia hii bwana nani mkamilifu kabisa? Inafika wakati mwingine tukumbuke huyu kijana wa pili huyu ndiye aliyemuuliza baba. Kwa hivyo kuwa Mkristo ni jambo moja. Kuishi kikristo ni jambo lingine. Jambo lingine. Tujue kwamba tunaweza kuwa kanisani lakini kuwa mwanachama wa kanisa kuletee mwili wa Kristo aibu kubwa. Aibu kubwa. Aibu kubwa kule hii sababu anasema hasa mimi ni Mkristo na nafanya hivi. Aibu ni kwa nani? Kanisa lake na kwa nani? Kristo mwenyewe. Lakini hata kama umeleta aibu kumbukeni Mungu wetu ni Mungu wa huruma.
Just come back, just come back, just come back to the Lord, be forgiven. Sababu Mungu anasoma nini roho zetu na anaona kwamba huyu amekimba makosa yake, amekimba makosa yake na ana nia njema ya kubadilisha maisha yake. Na ni Bwana akiona nia hii atabariki na kuwezesha hata kufanya yale ambayo ni magumu na ungependa kufanya lakini unashindwa, anakuwezesha kufanya yale ambayo ni magumu. Basi karibuni kwa Bwana Yesu. Tumwahidi, na wewe mwahidi kwa njia yako mwenyewe, mwahidi binafsi. Kumbuka ahadi zako za ubatizo, nasema tutafanya hivi na tutaacha, tunamwahidi. Lakini baadaye katika binadamu wetu tunakosea, ndio maana ya kanisa. Hata Yesu mwenyewe alipatiana katika kanisa nguvu hiyo ya kuondoa dhambi. Kwa sababu gani? Alijua watu wangu hapa sasa zingine wanakuwa wavivu, na zingine nia zingine zinawaingia, wanasahau nini ile ya kwanza ya kumpenda na kumtukuza na kumshukuru Mungu katika maisha yote. Lakini leo ningependa kuwahimiza, tafadhali msifu Mungu. Hata kama ulikuwa umeregea, umeenda kando, karibu kwa Bwana. Na ukiwa kule nje, jiulize, je, Bwana anasifika kupitia maisha yako au ni aibu anayoona? Ili kwamba Muislamu aweze kujicheka kanisa la Kristo, lakini hapa Muhindu aweze kujicheka, au Yesu ataweza kuangalia na kumwona hawa ni watu wangu, wana Mungu sana, lakini wananipenda na wanajaribu. Na Yesu akiona wanajaribu, hata baraka nyingi anakuwezesha ili mwenyewe uweze kusambaza sifa zake, ili wengine waanze kujua kwamba Bwana anaokoa na Bwana anapenda wale ambao baada ya kujihisi na kujijua na kujikubali kwamba hawafai, wanakuja wakipiga magoti mbele ya Mungu ili wasamehewe. Na wakienda, msamaha huo unaonekana katika njia ile wanayoishi maisha yao. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Basi tusimame na kukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Asante sana Bwana Mungu kwa ajili ya huduma yako. Hiyo ndiyo imetuwezesha kusimama leo kanisani hapa. Asante sana Bwana Mungu. Tupe Roho wako Mtakatifu atukumbushe ahadi ambazo tulikufanyia katika ubatizo.
ili Bwana usifiki na ujulikane na watu kutupitia sisi. Bwana usikie. Bwana sikiliza sala zetu. Karibuni msemi sala zetu. Tutajibu kwa kusema Bwana sikiliza sala zetu. Bwana sikiliza sala zetu. Maombi kwa ajili ya kanisa. Tunaiombea kanisa lako takatifu kote duniani. Utuwezeshe tuzidi kuwa waaminifu katika Kristo mwana wetu hata tunapoeleza habari njema kote duniani. Ee Bwana tuakuomba. Bwana sikiliza sala zetu. Maombi kwa ajili ya nchi yetu. Tunaiombea nchi yetu hasa viongozi wetu kupitia Roho yako Mtakatifu. Uwajaze amani na hekima ili waweze kutuongoza kulingana na mapenzi yako. Ee Bwana tuakuomba. Bwana sikiliza sala zetu. Maombi kwa ajili ya wagonjwa. Tunaombea wote wanaougua katika kutokana na magonjwa mbalimbali. Ee Mwenyezi Mungu uwarejeshe afya njema mwilini na hata manyumbani mwao. Ee Bwana tuakuomba. Bwana sikiliza sala zetu. Maombi kwa ajili ya jamii yetu. Tunawaombea waumini wote katika jamii yetu. Ee Mwenyezi Mungu uzidi kutuunganisha kupitia komunio ili tuweze kuishi kwa amani na upendo. Ee Bwana tukuomba. Bwana sikiliza sala zetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Bwana Mungu, sala zetu hizi uzipokee na utujalie tunayokuomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mungu mwenye huruma, ukubali dhabihu yetu hii ikupendeze,
tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe pia nanyi. Mwili huyu tumeinua kwa Bwana. Tushukuru Bwana Mungu wetu. Ni vyema na haki. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote Bwana Baba mwema Mungu Mwenyezi wa milele. Ndiwe uliyeumba vitu vyote vya ulimwengu na kupanga majira mbalimbali. Ulimuumba mwanadamu kwa mfano wako, ukamkabidhi viumbe vyote vya ulimwengu apate kuvitawala badala yako, na kukusifu daima kwa ajili ya maajabu ya kazi zako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wote tunakusifu tukisema kwa furaha:
tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha hukumu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuka kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Kardinali Njuri, askofu Kamau, msaidizi wake na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuo. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. Asante sana kwa imani sana aliyotufundisha kwa leo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yako. Usiangalie dhambi zetu bila imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana ni daima nanyi. Iwe pia nanyi. Tutakiane amani. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani. Huyu ni Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu, aondoaye dhambi za dunia. Hili ni sisi ndio alipo kwenye karamu hii ya Bwana. Ee Bwana, si sahihi uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Mwili wa Kristo tulinde tupate uzima wa milele. Amina. Thank you.
sala baada ya komunyo. Ee Yesu, ukarimu kwa wote wanaokuomba, unitunze neema yako, niendelee kukupenda. Unitakase mwili na roho, na kuomba ulimi wangu uliokugusa usiseme maneno mabaya. Moyo wangu uliokupokea usitamani maovu. Mwili wangu unamokaa ukutumikie kwa matendo ya haki. Unilinde katika hatari na vishawishi. Unisaidie kuvumilia taabu na masumbuko. Unisaidie upendo wako nipate kufanana nawe zaidi. Thank you.
Tuombe. E Bwana, fungo hili la Ekaristia lituponye mwili na roho. Katika maadhimisho haya tumetangaza kifo cha Bwana, na baada ya kushiriki mateso yake utujalie kurithi pia utukufu wake. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Misa yetu imekwisha, twendeni kwa amani ya Kristo. Tumshukuru Mungu. Watakieni wiki yenye baraka na usalama. Asante pia Mungu.